Akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam, katibu mtendaji wa Baraza la Mitihani Tanzania, Profesa Said Ali Mohamed, amesema matokeo ya darasa la 7 kwa mwaka huu yametolewa kwa kuzingatia kanuni na sheria ya ulinzi wa taarifa binafsi kwa kutokuweka majina ya watahiniwa, badala yake kutumia namba zao za mitihani. Matokeo yatatolewa bila kuwa na majina ya watahiniwa. Badala yake namba za mtihani zitatumika kutambua matokeo ya kila mtahiniwa. Mtahiniwa atakayesahau namba ya mtihani, mzazi au mlezi anashauriwa kuwasiliana na mkuu wa shule ambayo alifanyia mtihani ili kupata matokeo yake. Profesa Saidi amesema baraza hilo limezuia kutoa matokeo ya watahiniwa 245 waliopata changamoto mbalimbali ikiwemo kuugua. Baraza limefuta matokeo yote ya watahiniwa 31 waliofanya mtihani ambao walibainika kufanya udanganyifu katika mtihani huo. Aidha, baraza limefuta matokeo yote ya watahiniwa 7 walioandika lugha ya matusi katika karatasi zao walizojibia mtihani. Wakati huo huo, Profesa Saidi ametangaza rasmi tarehe ya mtihani wa upimaji wa kitaifa wa kidato cha pili kwa mwaka 2025 ambao utafanyika katika shule za sekondari 6238. Baraza linatangaza kuwa ufanyikaji wa kitaifa wa upimaji wa kidato cha pili utafanyika kuanzia tarehe 10 Novemba hadi tarehe 20 Novemba 2025 katika jumla ya shule za sekondari 6238. Kuanzia mwaka 2025, baraza litaendesha upimaji wa kitaifa wa kidato cha pili kwa mara ya kwanza kwa wanafunzi waliosajiliwa mkondo wa amali kwa kuzingatia sera ya elimu na mtaala ulioboreshwa, ambapo watafanya jumla ya masomo 6 ya lazima, somo la fani 1 na somo chaguzi 1 au mawili kulingana na interest ya mwanafunzi mwenyewe.